Mtu anakuja mtandaoni anakwambia tu muombea dua Pacome haifai, lakini kuna mambo ya kusema ya umuhimu watu hawayasemi, bali wanaangalia na hakiki za kuondoka nazo wapate kujulikana na mitandao iwabebe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumepata madarasa makubwa na walimu zetu, kaka zetu. Nataka niseme maneno mawili kama nilivyoambiwa nitoe salamu, na nimemzuia Sheikh Uthman asitoke hapa ayasikilize maneno yangu na nataka kuyasema. Sisi tumekusanyika hapa kwa mambo mawili. Kwanza tumekuja kusoma. Wallahi, kwa elimu hii tunayopewa hapa, kama ingekuwa tunalipia sasa hivi tushakimbizana. Mwenyezi Mungu awajalie mashekhe zetu, walimu zetu. Lakini pia nikwambie Sheikh Uthman, ili jambo lisiishie hapa, na sisi tujitahidi sana kadri ya ndani ya uwezo wetu, kila Ijumaa tufike. Mimi tangu nihudhurie darasa hili takriban na Ijumaa 4 sasa hivi 5, wallahi kuna vitu kwenye kifua vyangu vinaingia vizito. Sheikh Shafi, Mwenyezi Mungu akuweke. Sasa hivi tumepata mtihani wa mashekhe, hasa kwenye mitandao. Tuna watu wanajiita mashekhe, tuna watu wanajiita walimu, lakini kila tukisikiliza nasaha zao ama mafunzo yao, kichwani kwetu kuna vitu vinagonga, kwamba watufundishi bali wanatuharibu. Mtu hanainuka tu na kuja na maneno yake, mawaidha yake, akiyatengeneza vizuri kwa hisia zake, lakini kumbe anakuja kubomoa jamii. Kuna mengi ya kusemwa hayasemwi, yale yasiosemwa yale ndio watu wanasema. Mtu anakuja mtandaoni anakwambia tu muombea dua Pacome haifai, lakini kuna mambo ya kusema ya umuhimu watu hawayasemi, bali wanaangalia na hakiki za kuondoka nazo wapate kujulikana na mitandao iwabebe. Sasa niwaombe sana wanahabari, muwatizame mashehe kama hawa wanaojiita mashehe wa mtandao. Kuna vitu msivipeleke hewani, achaneni navyo. Kuna mengi tunayaona, mashehe hawafanani na wake zao, wake wa mashehe hawaswali, wake wa mashehe rafiki zao ndo mashoga, wake wa mashehe tunawaona mitandaoni katika mambo ya hovyo, lakini ndio wake wa mashehe. Lakini haya hayasemwi. Lakini leo watu wawili watatu wakinyanyuka kwenda kumuombea mwenzao dua, unaomba kumuombea dua Pacome haifai. Lakini yote ni kutafuta watu wamuone, watu wakusikilize. Lakini ndugu zangu, tangu tumefika hapa kwa Sheikh Uthman Michael, wallahi nakwambieni ukweli, maneno tunayoyapata hapa na darasa tunayopata hapa inatuingia moja kwa moja. Mimi namfuatia sana Sheikh Shafi, nimeanza kumjua hapa, lakini nilipotoka hapa nikawa naingia kwenye mitandao kumfuatilia. Mpaka jana Sheikh nilikuwa nakufuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki. Na usiache kutufundisha. Usiogope. Maana sasa hivi mkisema nyinyi ndio mnapigwa vita. Asa bora upigwe vita na wao, lakini Mwenyezi Mungu akubebe. Kwa hiyo niwaombe sana. Nilipoa nitoe salamu.
Salamu zangu ndo hizo. Tujifunze kwa mashehe zetu. Sheikh Othman Maiko ametufundisha hapa. Mafanikio makubwa ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu unakwenda kujiuliza, mimi kutoka Ijumaa ya leo mpaka Ijumaa itayokuja utafika? Lakini lini umemswalia Bwana Mtume? Mpaka usikie sehemu kuna maulid imeandaliwa, unakwenda kwenye maulid unamswalia Bwana Mtume. Kumbe una uwezo ukaa nyumbani kwako, ukajifungia chumbani kwako na watoto wako na mkamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo niwaombe sana tuyachukue haya na sisi tuwaunge mkono hawa mashekhe. Kwa sababu wanaoyafanya hawa, sisi tukichukua tukaenda kuambia na watu wengine, wanazidi watu kubadilika siku baada ya siku. Lakini tusiwafatishe mashekhe waliekaa kwa ajili ya kujiita mashekhe wa mtandao, kuichafua jamii, kuitengeneza jamii kwenye taswira mbaya. Hawa sio watu wa kuwafatisha. Mwenyezi Mungu atujalie tuwafanye kazi maneno haya mashekhe zetu. Na Mwenyezi Mungu atujalie kazi chetu hiki kiwe na baraka, na tuzidi kukutana na tukutanishe peponi kazi hiki. Mwenyezi Mungu atujalie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.